Kwa majina naitwa Hassan Omar, Imam wa Nyamira Mosque, ambapo kwamba naungana kikundi kinaitwa Nyamira Interfaith Network. Na hapa nilipo tuko katika ofisi ya CC, na tumekuja hapa kwa ajili ya mafundisho na mwelekeo kuhusiana na amani, kwa sababu ulimwengu ama nchi sasa hivi si ati kwamba tuko na amani. Na amani kiwepo, ni lazima wewe uwe na amani. Wewe mwenyewe uwe ni mwenye kuwa na amani, ndio amani itakuwepo. Leo hii katika nchi hii, katika macho yote yanakuwa yanaangalia nchi kwa mambo tofauti, kana kwamba ukiona vijana wetu juzi ambaye ndio Gen Z wako katika haki yao, wanapigania haki yao, wanataka taifa iliwasikie. Lakini kuna wale ambao kwamba sio wazuri, wameingia katika kundi hili na kuharibia jina, kwenda kupora na kuharibu mali, na pia vile vile kufanya mengine ambayo hayafai. Tukiona hivyo, tunarudi nyuma kuangalia yale mambo ambayo kwamba tuko tunasema kama wahalifu ambao kwamba ni walipuzi, wale ambao kwamba kuja kuharibu amani kama Al-Shabaab na wengineo kama ISIS. Pia wanachukua vijana wetu, wanaingia katikati yao na kuharibu mambo. Leo hii ndio ambapo leo tumekuja kufundishwa na kupata elimu, kujua namna na jinsi ambavyo tutawaeleza vijana wetu wapate kuelewa kutengeza nchi yao, wasiwe miongoni mwa wale wenye kuharibu. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema, yeye ukiwa na kheri, kheri hiyo ambayo kwamba uko nayo imetoka kwake yeye, na ukiwa na shari, hiyo shari si kutoka kwa Mwenyezi Mungu, bali shari yenyewe imetoka kwenye mkono wako. Kwa hivyo tuepuke na hali ya kuungana na watu kama hawa kutuharibia maisha. Yeye yule anakudanganya eti kwenda utaingia peponi jilipue, lakini yeye mwenyewe mbona sijilipue ingie peponi? Wewe ndiye anakuchukua na kupatia majukumu ya kwenda kulipuka na kuua ndio kisha uingie peponi. Ni uongo, dini haisemi hivyo, na Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema usije ukawa ni mwenye kuua nafsi isiyokuwa na haki ya kuua. Ina maana ukimwaga damu ya wanadamu, basi umemchukiza Mwenyezi Mungu. Sina mengi bali kufikia hapo, na waombeni kwa haya ambayo kwamba mmeyasikia, muyatumie. Asanteni.